nimeanza sanaa 2007. Lakini katika sanaa sarakasi nimekuja kuanza 2009. Usije kuwa ni jinsi ambavyo ile nia ya kutoa huduma kwa jamii ilikuwa imelenga. Sababu nia ya kutoa huduma kwa jamii ililenga kusaidia wale ambao tunasema wako pembezoni. Changamoto zipo nyingi kwa sababu kwenye kazi yoyote kwa kosa changamoto. Nakumbuka sasa tunafanya kazi katika mazingira haya ya usafi. Na tunafanya kazi na watoto. Sisi tunapenda kwa kupata watoto ambao wanaonekana hao watu kutu. Sisi tunataka tuwatumie. Na kweli kuna watu watu kutu. Wengi tutataka unaokuambia wengine hawawezi. Umeona? Wengine anakwenda anapota makopo huko. Lakini baada ya kujiunga sasa hivi hata ukiambia rudia tena kaokote makopo waweza kaisha. Ndio? Haweza kaisha. Na maana kama msini alikuwa huko lakini sasa hivi wewe tukamwambia nenda kafanye hivyo kwa sababu tayari kashapata utaalamu ambao unaweza kumwezesha. Kwa hiyo tena ni changamoto kubwa sana kwamba unashughulika vipi na mtoto ambaye hajala siku mbili. Sawa? Lakini anapenda kufanya na ana mapenzi makubwa lakini hali yake ni mbaya na sisi hatuna rasilimali za kutosha kumsaidia. Kwa hiyo ni changamoto na kuwepo kubwa. Kuwaokoa vijana wengi, watoto wengi. Wewe mmoja wapo msini, Yasini ni mmoja kati ya vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika. Kwa mfano, huo mradi hata msini kashakufaika nao. Yasini. Nishamweka yeye akawa kama local designer ambaye ndio kwa msaidizi wangu mimi. Sababu nilivutiwa sana kuona wenzangu walivyokuwa wanafanya maonyesho na kuelimisha watu. Na mimi nikapata support moja wapo kwenda kujiunga na kwenda kujifunza sanaa. Kwa Tanzania sarakasi ipo chini sana kwa sababu zile sehemu ambazo za kufanyia mazoezi kaangalia za Russia angalia na wa China. Ni mwana sana mzuri sasa hivi. Kwa sasa hivi ana uwezo na kiwango kiko juu kabisa. Ambacho anaweza kufanya ndani ya nchi na akafanya nje. Hata juzi kati nilipo sipo ni kwa South Africa. Kupitia hizo zote pande zangu hizo hizo. Kwa hiyo napenda pia kuwashauri watu wasizalau kufanya sawa kazi au kufanya yote kwa sababu nawapeleka mbali. Na vijana kama walikuwa hapa wengi naona hata walikuwa na ukau. Wanaondoka wanasafiri kwenda nje kwa na na kuna sarakasi nyingine za kubinuka tu. Kwa mnakuwa mnaruka tu, mnaruka, mnaruka. Kwa nataka ni kujifunza sarakasi za aina zote. Kama nikipata vifaa vizuri, nikipata na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi, nitafurahi zaidi. Kwa miaka mitano ijayo na nia ambao kuna mimi kufungua senta yangu kwa ajili ya kuwasaidia ambao watoto wenye vipaji. Kiacha na sanaa sarakasi tu peke yake na sanaa nyingine. Uwezo wa kumsaidia mtu kwa kumpa samaki. Kumpa leo samaki kesho atarudi na kaomba samaki. Sababu njia itakupata. Njia nzuri ni kumpa nyavu akavue. Njia nzuri ni kumpa ujuzi na uwezo ambao atatumia mwenyewe kwenye maisha yake.